people worship Jesus. If you remember how doubt David jumped, that's the way they were practicing, the way they're going to be doing the heaven. So that's the way we do to call upon the Holy Spirit to calm down and to nourish us. So don't get surprised, that's African worshiping. Kwa sababu Biblia inasema yeye ndiye anastahili sifa zetu na maabudu yetu. Na ameketi kwenye kiketi na yeye ndiye anastahili kupokea maabudu zetu. He deserves to receive all our worship. Kama yeye anastahili kupokea maabudu zetu. If he deserves to receive all our worship. Ina maana ya kwamba unaweza kurespect yule Mungu alikupa uhai. I mean you need to respect your God who has given you a life. Where you are, usuke chini, usimame tu juu. If you don't go down, kwa kuonesha kama anaweza. Just show God that you he is able. Kuonesha kwamba anaweza. Tell him that he is able. Asante Jehovah. Thank you Jehovah. Yes, Jesus, I give myself away. I give